أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Tukiendelea na tiba ya Kiislamu, tulikuwa tunaendelea kuelezea magonjwa ambayo yanayotibiwa kwa habatu sauda, na yani habati sauda, mbegu zake au mafuta yake au unga wake, na ima kwa kutumia peke yake au kwa kuchanganya na vitu vingine. Na tukiendelea, natumai mahala ambapo tulikuwa tumefika, tulielezea na tukamaliza maelezo kuhusu ikiwa mtu ana ugonjwa wa mabalanga, yani ugonjwa ambao utakuta mwili wake unabadilika, unakuwa mweupe, yani unakuwa na spots nyeupe, na mwishowe labda zile spots zinazidi, weupe unazidi mpaka mwili wote labda utakuwa mweupe, anakuwa ni kama mtu ambaye ni albino. Sasa tulielezea vipi kutoa, utatengeza dawa vipi ya kuondoa ile rangi, na tukamalizia huko. Sasa kama sijakosea, tulikuwa tunazungumzia kuhusu, tutafaa kuelezea kuhusu tiba kwa mtu ambaye ana matatizo ya macho, short sightedness, yani haoni vizuri, macho yake hayaoni vizuri. Mtu ambaye ana udhaifu wa macho au short sightedness, dawa yake ni kwamba achukue gramu 5 za habat sauda, na kisha azilainishe, yani azifanye unga, kisha achanganye na nusu gramu na akishafanya vile, hii nusu moja, yani hizi gramu 5, nusu yake ambaye ni gramu 2.5 atumie asubuhi, na hii nyingine atumie alasiri, anywe kwa asali au kwa kinywaji kingine kama vile juice, lakini iwe ni juice ambayo ni katika zile ambazo ni za asili, sio hizi za kuchanganya. Yani na bora kinywaji cha asali, achanganye kwa pamoja asubuhi na nyingine alasiri. Hii itafanya macho yake yatapata nguvu kidogo kidogo na kuweza kuona baadaye zaidi. Kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa kusahau, ana matatizo ya kusahau, ima ni ugonjwa ambao ni kama ule ambao umefikia daraja ya kuwa Alzheimer, ambayo unaitwa Alzheimer, kwa ambao hupata watu ambao wakishafika umri fulani huwa wanapatwa na ugonjwa huu. Yani anasahau polepole kitu ameweka wapi, mwisho anasahau, ikizidi anakuja kujisahau, hata anasahau majina ya watu, anawasahau watu, anasahau barabara. Hii ikizidi hivyo. Lakini kwa matibabu hii ya kusaidia kusahau, mtu anachukua mithqali 1.5 ya nini, ya habat sauda, ambayo tulisema mithqali 1 inatoshana, 1.5 inakuwa karibu, hasa mithqali 1 ni karibu gramu 500. Sasa gramu 1.5 itakuwa kama gramu 700
hamna haja ya kusema na zaidi ya hapo, kwa sababu gramu 500 haitimii, yani gramu 500 ni kama gramu 400.6, yani 465 hivi ndio inakuwa mithqali moja. Sasa mithqali moja na nusu ongeza zingine karibuni nusu ya hiyo, itakuwa ni karibuni 700. Sasa zote kwa ujumla unachukua gramu 700 takriban ya habat sauda, ambayo utachanganya pia vile vile na gramu hiyo ya kitu ambacho kinaitwa khardal. Kwa Kiswahili itabidi ni waangalie inshallah katika kikao kijacho, nitawaelezea khardal ni nini. Khardal kwa Kiswahili si kufanya kuchunguza ndiweze kujua, lakini ukivikusanya vitu hivi viwili, uvikusanya alafu uvisage viwe unga, na uvikusanye uvichanganye na asali. Ukishachanganya na asali, basi uwe ukitumia kwa njia hii, yani huo unga wa vitu hivyo viwili umechanganya na asali, uwe ukichukua na kutumia kufanya nini, kutia, lakini sio kwa kumeza. Kuna ile hali mtu ufanya wanaita gargling kwa Kiingereza, au gharghari kardani kwa Kifursi, au ghargharatuha bil arabia, yani kuiweka, unaiweka unafanya ile sauti, yani inafika kwenye koo. Na kisha pia vile vile kutumia pia hii pia inasaidia katika hali hii, ni kwamba achukue unga wa habat sauda na kuutumia kama tumbako kwa kuweka kwenye pua lake. Hii inasaidia kutengeza kumbukumbu, inasaidia kumbukumbu ya mtu ikawa na nguvu. Yani unatia ndani kama tumbako alafu unavuta. Hii pia ina faida nyingine kando ya faida hiyo ya kuleta kumbukumbu. Kando na kuleta faida hii ya kumbukumbu, inasaidia kuondoa tabu ya akili. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa amefanya kazi, ameshughulika, amefikiria sana, au amefanya kazi za kiakili sana, akili imechoka. Sasa mtu kwa kufanya hivyo, kuvuta pumzi hii, akili inapumua kidogo, inapumzika, inasaidia katika kupumzisha ubongo. Hii ni katika matibabu ambayo yanahusiana na nini, kutibu ugonjwa yani wa kusahau. Ugonjwa mwingine ambao unatibiwa na hii ni hali kama hii ni ugonjwa wa rheumatism. Rheumatism ni mara nyingi hutokea kutokana na kuwa, na hata wanawake mara nyingi upatwa naye kwa ajili ya kukaa kwenye maji sana. Wewe unapofua mwili wako unakaa kwenye maji sana, mwisho utakuta unapatwa na rheumatism, yani viungo kwenye joint zinauma, miguuni, kwenye magoti unasikia magoti yanauma, huku chini kwenye karibu na nini na kwenye magoti, katika sehemu za hizi joint za miguu huku chini karibu na nyayo unaumwa, na mikono pia, joint za mikono pia mtu anaumwa. Hii mara nyingi ukijua kwamba umepatwa na rheumatism, basi ni vizuri. Na pia hupatikana kutokana na baridi, ikiwa huvai vizuri na kuna baridi kali, na hususan katika maeneo ambayo huwa kuna mwagika barafu. Haya magonjwa hupatikana sana, watu utakuta wanaumia, wanalalamika, wale ambao hawavai vizuri katika siku za baridi. Sasa tiba yake ni nini? Ni kwamba uchukue kikombe kimoja cha mafuta ya habat sauda, na pia nawe ukichemshe kiasi fulani kipate joto. Kikishapata joto vizuri, kisha upake kwenye sehemu hizo ambazo zinazouma, na kwa kufanya massage sehemu hizo unapaka na kufanya massage. Kisha ufunge kwa kitambaa cha cotton, cha katani, yani cotton, hiki pamba, yani kitambaa ambacho kimetengezwa na pamba au pamba yenyewe pia. Ufunge sehemu hizo na ulale upumzike.
katika hali hiyo. Hii ndio mafuta pia yale yaingie yanatia, kwa sababu mara nyingi au kikawaida ugonjwa huu unatokana na baridi kuingia kwenye viungo hivi. Sasa mafuta haya huwa yana joto sana na yanaingiza joto kwenye mwili. Sasa unapofanya vile, kujipaka vile na kufunga vile, joto lile litaingia, mafuta yale yakishaingia na yatatuliza na kuondoa ubaridi ambao uko ndani umeingia na kukolea kwenye mwili. Hayo ni matibabu yanayohusiana na nini? Na rheumatism. Ama ugonjwa mwingine ambao unatibiwa na habat sauda ni kwamba mtu ambaye labda ana matatizo, sauti yake hasikii sauti, au samahani, damu yake haiendi vizuri kwenye mwili. Labda damu ikiwa haiendi vizuri kwenye mwili, ili kuifanya damu iende vizuri kwa wepesi na bila matatizo kwenye mwili, pia izunguke vizuri, kwa sababu mara nyingi utakuta labda damu imeclot ndani, imeshikana ndani, imegandamana katika baadhi ya mishipa. Sasa au damu inakuwa nzito kwenye mwili, sasa kwenda kwake haiende vizuri. Lakini mtu akitumia nini hii, itasaidia damu kuzunguka na kwenda vizuri kwenye mwili na kwa ulaini, kwa wepesi. Ni kwamba tuchukue kijiko cha chai cha mafuta ya habat sauda na kijiko kimoja cha chakula. Hii ya kwanza ni kijiko cha chai cha mafuta ya habat sauda na kijiko kikubwa yani cha chakula cha asali ambaye ni halisi, asali ambaye ni nzuri. Kisha uchukue kitunguu saumu, tembe moja ya kitunguu saumu, alafu kisha ukiponde na kuchanganya kwa pamoja. Na hii kila siku, kiwango ambacho kinanasibiana kila siku huo ukitumia kwa muda wa wiki moja. Hii inshallah itasaidia kupeleka damu kwa hasa kiujumla. Damu inapokuwa haiendi vizuri, kuna matatizo pia kadhaa ambayo huwa yako, matatizo ya moyo, matatizo mengineo pia hupatikana. Na mtu anapotumia, kwa mfano hata wazee, utakuta mtu amezeeka, damu yake pia haiendi vizuri nini, na utakuta pia kuna upatikana baadhi ya udhaifu. Kama mzee utakuta labda kukutana na mkewe inakuwa ni kazi kidogo, kwa sababu hapati nguvu ile ya kunini. Sasa kitu ambacho kinafaa katika hii, yani kitunguu saumu hasa husaidia kupeleka damu na kufikisha kila sehemu. Miongoni mwa mambo haya ambayo husababishwa huletwa matatizo, magonjwa kama hayo ambayo pia tumesema wazee kuwa na matatizo kama, ni kwa sababu ya kuwa damu labda haiendi vizuri, haifiki maeneo yale inatakikana ifike, ndio aweze kuwa na nguvu za kuweza kufanya harakati zozote zile za kinyumba. Sasa mtu anapokuwa akitumia kama hii, pia inamsaidia na anapata hali nzuri ya kuweza kushughulika kwa mambo mengine pia vile. Miongoni mwa tiba pia vile ambazo zinaletwa, yani zinapatikana na habat sauda, ni mtu ambaye ana shida ya kukojoa, yani ghafla mikojo inamtoka, yani ana shida ya kuzuia mikojo yake.
mikojo inamtoka ghafla. Ni ugonjwa ambao hupatikana kwa watoto, hupatikana na labda uweza kuta hata watu wakubwa pia, hata wazee pia uweza akapatwa na hali kama hii, na akalazimika kutumia vitu napkin au vitu kama hizo za kuzuia mikojo. Sasa ugonjwa kama huu uweza ukatibiwa kwa njia hii, ni kwamba tiba hii ya kuondosha hali hii ya kujikojolea au kupatwa na mikojo ghafla na kukosa hali ya kuweza kujitawala, ni kwamba achukue maganda au ngozi hii ya mayai. Hii tuita maganda ya mayai. Unapotoa, ukishatoa mayai yake ndani, maji yake, yale maganda yake uyaoshe vizuri kabisa, alafu kisha uyachome kwenye joto kiwango kizuri, yani ipate joto, alafu yani uyachome kidogo, si ati yaungue awe meusi nini, lakini yapikwe kiasi fulani, alafu kisha yani uyaponde pamoja, na uchukue pamoja ni kiwango cha habat sauda, na uchanganye kwa pamoja. Hivi viwili kwa pamoja uvisiage au viponde tuseme, hasa uvisiage ikiwezekana, ndio hivyo vizuri kabisa mpaka viwe ni laini, na kisha uchanganye na yani kijiko kimoja cha huu mkusanyiko wa vitu hivi viwili, uchanganye na kikombe kimoja cha maziwa, utumbukize, yani weke ndani ya kikombe kimoja cha maziwa na ukoroge vizuri, alafu kisha utatumia asubuhi na usiku kwa muda wa wiki moja. Narudia tena, uchukue kiganda au ganda la yai, uliosha vizuri, ulichanganya, yani uliponde au uchanganye kwanza, uliponde kiasi, alafu uchanganye na habat sauda, alafu uzisiage ziwe laini, liwe kama unga, alafu ukichukua kijiko kimoja kila siku cha chai, kiwango cha chai, kijiko kidogo, na kuchanganya na kikombe kimoja cha maziwa au glasi moja ya maziwa, alafu kutumia kwa siku hiyo kila siku kwa muda wa wiki, yani asubuhi na usiku kwa muda wa wiki moja. Hii hali inshallah itakuwa nzuri na mtu ataweza kupona kutokana na hali hii ya kupatwa na mikojo ya ghafla na kutokuwa na nguvu ya kuzuia mikojo ile. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tahirin.